Asanti, ni asanti, mkuu wa majeshi, ni wakati mwingine wa neno lako. Nitumie tu kama chombo chako, nitasema wastahili na watukika. Watoto wako wakionywa, baba wabadilike, wakifundishwa wakasikia, wakibarikiwa wabarikike. Na ni katika jina Yesu baba tuomba takuamini. Amen. Exodus 8:1-2. Dhama inyanya muhari wemo na igiri. Dhama inyanya ndio kutoka. Dhama inyanya muhari wemo na igiri. Na nitasoma. Na kajama akira Musa atere. Zi utonye kwa Firauni. Umwela atere. Jehova augete o. Leka adu akwa mazie. Negeza makadu gatire. Iyo maandisi merudia mara ya pili. Na Jehova akatuma Musa kwa Firauni. Akamwambia enda wampia Firauni. Achiria watoto wangu. Waida akantumikie. Siku ya leo Firauni ni wale wanadamu wanajua Yesu. Hao ndio wanakataa ujumbe wa Mungu uendelee. Ndio wanafunga manabii, ndio wanafunga watumwa, ndio wanafunga wachungaji ili wasipeke injili ya Yesu mbele. Na akiona kwa ndoto kama anasipeleka injili mbele anakuhusia uoga. Kuna wakati niliona kama umeshikwa na wasimu. Na kuna wasimu aliona, aliona wewe mwenyewe ukichabua jina la Yesu. Akakuhusia uoga, akakuwa muoga, hata wewe kaenda kwa nyumba ya Mungu simame sema jambo lolote. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu mwenye yuko mahala pale. Siku ya leo nikutabiria Farao, mwenye amefunga baraka yako. Nikutabiria Farao, mwenye amefunga injili ya Bwana. Ati Yesu amesema watu waachiriwe, wakapeleka injili. Asifiwe Bwana. Tuko na watu wengi sana wanasimama na kuhubiri jina la Yesu. Tuko na watu wengi sana wanasimama na waongoze kigosho. Lakini Firao aliwahusia uoga. Akisimama maneno inayofapolate. Anasema kanisa Bwana Yesu asifiwe. Niko na kawibo. Anasema na barikiweni. Asifiwe Bwana. Farao ndio anaongoza siku ya leo wachiria wale watu watoto wa Mungu. Wada akahubiri injili. Wewe Farao wachilia kanisa iendelee. Wewe umeshika kanisa sikuwa na maendeleo, wachilia kanisa sasa. Ni Yesu alituma Musa enda ambia Farao aachilie watu wangu wakapeleke injili mbele. Haleluya. Asifiwe Bwana. Wewe umefunga makanisa mangapi? Ni watu wangapi wa Mungu umeshika unakataa peleke injili mbele? Ni watu wangapi umeombea injili kafifia? Ile ujumbe ulikuwa ndani yake ukaisha. Hapa kwa nyumba ya Mungu watu wengi sana ukiwauliza maswali, anakwambia kwa kanisa mimi nilikuwa naokosa kigoso. Ikafanya nini? Mwingine akimuuliza sana anakwambia acha nikwambie, mimi nilikuwa praise and worship team, but nowadays hata mimi mwenyewe kusifu nilikuwa peke yangu siwezi. Kwa maana Farao alisimama mbele yake na akafunga ile injili. Haleluya. Nataka nikwambie siku ya leo, waambie Farao akuachilie sasa. Lazima uende ukatumikie Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu tulikuwa na watu wengi sana, vijana wengi sana walikuwa na injili. Lakini venye walienda kwa makanisa, wale wachungaji wakafunga ile injili. Na wengi wao wakaenda kwa pombe. Hao ndio wananenoa siku ya leo. Ati Farao aachilie watu wa Mungu. Na Farao ako kila mahali. Kama ni muibaji akionekana hata nawili, Farao anasimama anafunga ile kipawa. Asifiwe Bwana. Najua kuna wengi sana umeona mpaka waibaji wa gospel. Mtu anaanzia akianza kunawili anagongwa mara moja na hiyo injili na vifia. Asifiwe Bwana. Mafarao ni wengi sana. Hata kwa biashara Farao ni wengi. Hata kwa baraka zetu Farao ni wengi. Hata brother and sisters Farao wako. Wanasema kuna mahali naenda. Na Jehova akatuma Musa akamwambia enda waambie Farao aachilie watoto wangu wanitumikie. Watoto wa Mungu kuna watu walikuwa na uchumbe ndani yao hata kuhusu nyimbo za gospel. Lakini wakati waliimba Farao akasimama mbele na akafunga wasiibe mara tena. Niko na wengi sana hata wengine wananungunika kwa internet. Unapata mtu alikuwa mtu mzuri sana kwa gospel.
Lakini wakati alifika pale mbele akaongwa na Farao, yeye akasema. Asifiwe Bwana. Jehova anasema Farao aachilie watu wa Mungu. Waende wakatoe uchumbe wa Mungu. Ni Jehova ametumana. Number 2. Nalele wala gakure kama viere. Niko kuhora furori waku na ginya miaka ine yaguo. Dei yoriye siola. Jehova akamwambia Farao na ukikosa kuachilia wana wa Israeli, wao wenyewe waende wakanitumikie, hii mji wako nitaipiga na niweke chura mingi sana. Asifiwe Bwana. Na wewe Farao ulikataa watoto wa Mungu akahubiri, na watoto wako watakaa kama chura, watakuwa narukaruka kila mahali, hawatakuwa na mwelekeo, hawatakuwa watu wa kubarikiwa, watakuwa watu hawana dhamana kila mahali, watakuwa watu wako na chukizo. Sababu wewe mwenyewe ulikataa wale watu Mungu ametuma waende wakapeleke injili. Haleluya. Bwana siriwe. Ukikosa kuachilia mwenye meshika, kuna vita ya Bwana. Jehova akamwambia Musa, enda waambie Farao, na akikosa kuachilia wale wana wa Israeli, mimi nikiwa Jehova nitaachilia hiyo mji wake yote ijaze chura. Asifiwe Bwana. Wewe siku ya leo ni Farao. Wewe ndio umeshika wale watu Mungu ameita. Wewe ndio nakataa kanisa yede pele. Farao ulikiri pele ya madhabahu, na ukakiri pele ya Mwenyezi Mungu. Atauwa mhubiri asimame mahali pale, lakini hakuna mahali anaenda. Atauwa dada aibe hizo nyimbo, lakini ataibia familia yao, hakuna akata taonekana mbele ya watu akiiba. Atauwa mtu ahubiri lakini atapita hapo. Farao umeabudu na Mungu siku ya leo, uachilie kila mmoja umeshika apeleke injili mbele. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwani mko na jana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nisindanga sana hiki nsa Mungu. Watu kusema amen ni kama kitu ya kununua. Ukawaambia barikiwe, sasa hiyo ndio anasema amen. Lakini ukisema Bwana Yesu asifiwe, amen. Ama wewe ni Farao, kuna mtu umeshikilia na sasa umekongwa na neno nasikia mimi nitaachia fulani kweli akahudumu Mungu. Hata ukichomeka moyo, wachilia mwenzako. Uliofunga ukasema hata endelea. Uliofunga ukasema hata peana injili. Uliofunga ukasema hata worship. Sasa Jehova amesema uachilie. Asifiwe Bwana. Kwa hiyo nyumba ya Mungu hata mtu akiuje aseme mimi ni wa worship, Farao anasimama, huyo mtu atashiriki tena. Mtu asimame asema mimi ni wa neno, huyo mtu atasimama tena, anaenda kiadaga. Hata wachungaji wamejaribu sana, na Mungu awabariki. Na Jehova afiche. Hata Farao akikua, tumemwona katika jina Yesu atawaachilia. Asifiwe Bwana. Kwa nyumba ya Mungu mtu akijitoa asema nitafanya kitu fulani, Farao anasimamanga. Anamwambia wewe, hapa utakaa kwa tabia, hata sisi tuko. Na umetupata hapa. Ape worship, wewe kwenda huko, utaoshi kwa mama yako. Farao umeonywa kwa jina la Yesu. Ukienda kufanya kazi mzuri kuwe kazi ile itasimama, Farao anakwambia kwa wewe, na hapa tunataka na utaratibu, sio kurukaruka hapa kama chura. Kwani wewe ndiye chura jambo amesema atatumia Farao? Ni ukae na adabu. Farao lazima uachilie watu wa Mungu wafanye kazi. Wewe unafunga madhabahu kusimama, Farao lazima uachilie. Wewe unafunga baraka za watu lazima uachilie. Jehova anakuambia kutoka saa hii lazima uachilie kila mmoja umeshika ili injili iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwani nimekugusa nakosa kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hawasemi amen wewe ndiye Farao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Farao lazima aachilie watu wa Mungu waende wakafanye kazi. Asifiwe Bwana. Na Farao ni mbaya, anakuzaga uoga. Atinataka kutoa ushuhuda. Wapi? Wapi? Wewe wacha kiherehere. Asifiwe Bwana. Farao anakwambia na hapa usitoe dimi, ukijaribu kutoa utajua haujui. Hautalala, utagongwa, hapa kuna sababu. In Jesus name. Watoto wa Mungu nimewaambia hapa kuna sababu, ni nyumba ya Bwana. Na Farao wawe nyamaza, watoto wa Mungu wafanye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Kuna wakati nafikaga wakati wa ushuhuda. Nani yako na ushuhuda? Watu wanaangaliana. Ati utarogwa. Utarogwa wapi? Farao asikuzie uongo mara tena. Ila nchini Jehova amekupea ufanye. Fanya kama utafanya kesho. Farao ananyamazishwa katika jina la Yesu. Haleluya. Usiogope watu. Kama uko na injili simama uchafue. Kama uko na wimbo simama ushuhudie Mungu wako. Kama uko na neno simama upewa watoto wa Mungu. Farao Jehova atamuonya na atamulaani. Hakuna wakati atasimama. Na Farao ni mbaya, mahali unaongoza na kujanga kwambia wewe dada. Hii atwe ndio umesimamia huduma. Unaonekana hii mwaka mwingine ukiuawa. Wewe ndio umesimamia kikundi fulani. Chuka sana hapa mtu anadaga pole pole. Farao ni wengi sana. Wenye nakataa watu wa Mungu ichiri yede bere. Wenye nakataa watu wa Mungu wafanye kasi. Wenye nakataa nyumba wa Mungu isimame. Farao ni wengi sana. Lakini kila mtu amesimamia mahali. Wewe umesimamia huduma. Wewe umesimamia wa mama. Wewe umesimamia kanisa. Simama kidete, kuna baraka za Bwana. Hakuna mahali Farao atakupeleka. Na hata kikuombea usikia hauna muda ya kuingia asubuhi. Abia Mungu lazima niingie. Haleluya. Abia Mungu lazima niingie. Kwa maana Farao akikuombea lazima usikie tumbo imefura. Na ukiamka unasikia uko mudres. Unakuwa 50-50 niende ama nisiende. Fita ya Farao itasima. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo fita ya Farao itasima. Huyo Farao anasimamisha watu wa Mungu asipeleke injili mbele. Huyo anahusia watu wa Mungu woga ili Jesus name. Alukaluka kama hizo chura. Anaruka hapa, anaruka pale, anaruka pale, anaruka huko. Kwa hivyo within every second ako huko nje. Farao, tumekutambua. Ati Jehova akamwambia pia Musa, kama Farao hata achilia watu wangu, nitamtumia chura. Na mimi nitakutumia chura. Kama wewe mwenyewe hautaachia watu wa Mungu ichili ya debere. Jehova atume chura kwako, kazi yenu ni kuruka huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu ama abariki, awakasie, awatendee.